Mitugona mikarire ya ukabiyo ikaine na ureithi uria rurire ruru rwihokaga no migunda ino ya Kajiado ya gatagati iri no ke ngungurani kuma areithi mambiriria kuhimbiria urimi wa mimera thutha wa kugumirwo ni ng'aragu iria iraumanite na wagi wa mbura bururi-ini na mahiu mao marakua. Aikari amwe a Kajiado ya gatagati riu mari na gitumi gia gwitiira kuona mari na umenyo wa gukuria irio na kwiruta mogwati-ini ma ng'aragu ya irio ta uria Moses Nkoisira aratariria. Ni kila kitu. Through ulimaji unapata pesa na unapata chakula. Na sitakuondolea mashida yote. So nataka kusema hivi. Na huku kwetu tumebarikiwa kwa sababu sasa semi arid land ambayo kuiva kuweka kwa chakula na kuiva kwa chakula ni 2.5 months peke yake. Kuona uyu ni undu mugeni kuri aikari a Kajiado ya gatagati aria matugiritie ureithi maugite wira uyu urabatara mundu tarakua ngoro niguo kugia na maciaro ma migunda yao. Tunalimanga wakati wa mvua juu tunakuanga na shida ya maji, lakini wakati tukipatanga hii maji ya mvua tunalima. Sasa nawahimiza wamama wenzangu tufanye hii kazi juu naona sasa wakati huu ng'ombe zimekufa juu tunategemeanga maziwa. Ila kilimo hatutaweza kwenda mbele tukiwa tunaangalia ufugaji peke yake. Kwa sababu ya chakula tunawahimiza kama wanaweza kupanda mboga au chakula chochote kinginecho kwa wingi, kwa sababu kiangazi ikija sana sana inagonga na haibakishi. Gerifotra Inoro TV jetago waithira wadwati.